Alafu hesabu pia tunaletewa ati if Mwangi was driving a Range Rover from Kisumu coming to Nairobi at a speed of 110 kilometers while Onyango was driving a lorry. Kwanza simamisa hiyo swali. Nani ameweka Jaluo kwa lorry? That's why me nauliza kila kitu, but why? But why Jaluo ameweka kwa lorry? Why? Ni aje? Poa sana. Leo niko na swali. Ah, uliza kama hujasahau. Ni ya English. Ah, English. Luolikali. Aya. Inaenda hivi. Construct the sentence beginning with beans. Onyango is going to eat beans. Wewe. Mama yangu. Give respect bwana, give title. Reconstruct your sentence. Dr. Onyango is taking off to consume dicotyledon. Aya basi, construct the sentence. Okay, is this dicotyledon yellow beans wairimu or roskoko? Wairimu. Okay, wairimu, Onyango, Dr. Onyango is taking off to consume you in the evening. Usikule fea. Tuai, ni aje? Ah, poa sana. Leo niko na swali. Ah, uliza kama hujasahau. Inaenda hivi. Describe the word stress. Mama yangu. Unajua na kuanga na stress, stress itaniua mimi. Stress ishaniua. Stress. Mama yangu, kwa inajaribu kudu. Mi unajua sahi niko na stress. Hata uninunulie soda ya koko kubwa na mkate sikuli. Niko na stress, imenipea hadi ulcer. Stress. Niko na stress. Tuai, ni aje? Poa sana. Leo niko na swali ya maths. Ah, uliza swali kama hujasahau. Inaenda hivi. If a field measures 100 by 200 meters and Onyango runs 5 times, how many distance will Onyango cover? Mama yangu, who does that? Onyango mogani? Onyango will be driving. Onyango mogani anakimbia koki. Onyango mbona anaibisha watu? Where is that Onyango from? Nyanza. Hiyo ni kuangusha watu bwana. Onyango anakimbia nini kwa barabara? Anakimbia nini akizunguka uwanja, anatafuta? Hiyo ni ya kipichoge. Na kadhalika. Tuai, ni aje? Ah, poa sana. Leo niko na swali. Ah, uliza kama hujasahau. Ni ya Kiswahili. Wow, Kiswahili. Medhali. Medhali. Zile za mababu. Saenzi. Uliza kama hujasahau. Inaenda hivi. Haba na haba. Mama yangu. Kaba na kaba hujaza koinange na Sabina Joy. Haba na haba hujaza kibaba. Mama yangu. Haba na haba na kaba na kaba. Different ni wapi si kei? Ukiongeza kei kwani kuna shida tutanyongwa? Uweka hiyo kaba na kaba. Hiyo haba na haba ni yako. Atuai, ni aje? Ah, poa sana. Leo niko na swali. Ah, uliza kama hujasahau. Ni ya Kiswahili. Wow, Kiswahili. Inaenda hivi. Uchungu wa mwana. Uchungu wa mwana? Mama yangu. Uchungu wa mwana ajuae ni mama yangu. Mama mzazi. Mama nyaginera. Mama nyakorginera. Mama nyagidana. Mama nyagikwara. Mama yangu. Uchungu yangu. Mama yangu. Tuai, ni aje? Ah, poa sana. Leo niko na swali ya Kiswahili. Ah, uliza kama hujasahau. Tanakali ya sauti. Wow, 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 wow. Zile kilio kilio. Mama yangu. Inaenda hivi. Kuanguka majini. Kuanguka majini? Kuanguka majini, Kuanguka majini chubui. Mama yangu. Sasa uniambie mtu kama tuli anaweza anguka kwa maji chubui. Tuli na hiyo mwili yake. Hata uniambie mtu kaa ukuta siani mwenye alikuwa akioga ngoda yake ina tent ya harusi. Huyu anaweza anguka kwa maji chubui ukijisikia. Kwani yeye ni coin? Ti chubui. Ni poa.